aliekuwa mbunge wa lughari na wakati mmoja mgombea urais jirongo ameachiliwa ameachiliwahamani ya shilingi laki mbili katika kesi ya ulaghai wa ununuzi wa ardhi huku anayedaiwa kulaghai watu watano kuwa ana visa za saudi arabia akishtakiwa mombasa inasemekana Cyrus jirong alitoa taarifa zisizo za kweli kwa maafisa wa dise wa 2015 akisema marehemu jonathan toroitich aliyefariki mwaka huo alioshirikiana naye kufanya ulagai iliye kupata ardhi ya shilingi milioni 50 kwa mujibu wa mahakama jirong alitoa taarifa hizo ili jonathan akamatwe kama mshukiwa wa kesi hiyo iliyomkabili tangu mwaka wa 1992 kadhalika jirongo anakabiliwa na mashtaka ya kutumia habari za uongo ili kufanikisha azimio lake la kutoa shilingi milioni 50 kwenye benki mwaka huo 92 kwa mujibu wa jirongo pesa hizo zilikuwa za kununua kampuni ya mkurugenzi wa kampuni ya inayojihusisha na, na biashara ya kuingiza magari nchini ameshtakiwa mombasa kwa kukwepa kulipa ushuru wa forodha wa shilingi milioni 1.2 inasemekana mkurugenzi huyo julius nyerere aligushi stakabadhi za kra kwa sheria kuwa alilipia ushuru magari ya Mark X aliyoingiza nchini kati ya aprili na mei mwaka 2016. inadaiwa julius alishirikiana na mkurugenzi mwenza pamoja na afisa wa kra kukwepa kulipa ushuru julius alikamatwa jumanne iliyopita aliporejea nchini kutoka uganda kesi itatajwa jumatatu ijayo kuhusu vita dhidi ya udakuzi mitandaoni joffrey odor maarufu jeff mzee ameshtakiwa kwa kuda kuwa mtandao wa benki ya family na kupata habari za wateja aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi tatu mshukiwa anakabiliwa na kesi nyingine kama hiyo katika mahakama ya kiambuu kesi yake itatajwa mwezi ujao na huko mombasa mwanamke amefikishwa katika mahakama ya mombasa na kushtakiwa kwa kosa la kula gai watu watano shilingi 1800 kila mmoja akiwaahidi kuwasaidia kupata viza na kisha awasafirishe hadi nchini saudi arabia mwanamke huyu alikanusha mashtaka hayo matano na kuachiliwa kwa, kwa dhamana ya shilingi 1050 pesa taslimu aidha wakili wake ameomba mahakama impe mshtakiwa wa muda wa siku 14 ili aweze kuwarejeshia hela zao baadhi ya walalamishi kesi hiyo itatajwa tarehe tano mwezi ujao daniel mulle ntv